kuzalisha misaada ya maendeleo na ushoga, kwamba ili upate hiki fanya hivi, kinavunja uhusiano wa kimataifa. Ni tamko hatarishi linaloweza kuvunja uhusiano kati ya nchi na nchi. Lakini most important, tamko hili kwa sababu linatoka Uingereza, na Uingereza ndio custodian wa Commonwealth, na tumetoka nalo Commonwealth likiwa linataka lipenyezwe. Tamko hili ni hatari kwa maisha ya Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya Madola inaweza kabisa kuvunjika kwa matamko ya hatari ya aina hii, na ikivunjika, waziri mkuu mwenyewe atawajibika na usambaratishaji au kuvunjika kwa Jumuiya ya Madola. Kwa sababu lazima niwaambie hapa, swala hili halikubaliwi kwenye Jumuiya ya Madola, na kiforce atahatarisha uhai wa jumuiya yenyewe. Nimewaambia Jumuiya ya Madola ina nchi 54, na mpaka sasa kwa haraka haraka tumepitia nchi 13 ndio zinaabudu swala hili. Nchi 41 haziabudu swala hili. Wala si swala la kulishabikia, wala si swala la Uingereza kulitamka leo. Wanaweza wakajuta majuto mjuko kwa swala hili. Tanzania hatuwezi kuyumbishwa wala kupindisha utaifa wetu kwa maagizo wala masharti ya kipuzi ya aina hii. Tupo tayari kwa lolote hili, bora tuitunze heshima yetu. Nishosema siku moja bungeni na nasema leo hapa, Tanzania ni nchi maskini sana na tuna tofauti zetu ndani, lakini kamwe hatutaruhusu mtu au kundi la watu au nchi yoyote iwe kubwa tajiri itakayokuja kutupa masharti ya kubadilisha utaifa wetu eti tu ili kwa sababu tuwe na tumbo lililoshiba. Tutakataa, na tutamba sasa na kataa. Kama wanadhani kwa misaada kwa nchi zinazoendelea na nchi ya Tanzania itatolewa kwa masharti kwamba sisi tuanze sasa kuentertain swala la mashoko, wakae na hela zake.